fasiri inaleta time new. Fasiri inaleta time new. Fasiri inaleta time new. Fasiri inaleta time new. Unakuwa unaelezea kati ya katikati ya lugha mbili au mitindo miwili. Sasa sikia, fasiri inaleta time new. Inafananisha mitindo miwili ya ufahamu. Fasiri inaleta time new. Inakuwa inafananisha mitindo miwili ya ufahamu. Inakuwa inafananisha mitindo miwili ya ufahamu. Inakuwa inafananisha mitindo miwili ya ufahamu. Mtindo wa kwanza wa mawasiliano ni lugha mpya ya rohoni. Mtindo wa kwanza ni wakati unanena in tongues. Na mtindo wa kawaida wa mawasiliano ni lugha ya kawaida ya akili ya kibinadamu. So time menu inafananisha kati ya lugha mbili. Inakuletea kukuonyesha hizi lugha mbili. Inataka kuhamisha hii enda kwa hii. Time menu. Time menu. Wote wafasiri. Time menu inafananisha. Inaleta hapa, inakuja hapa. Inakutofautisha kati, yani inakule uone hii imetoka hapa imekuja hapa. Mtindo wa kwanza wa mawasiliano ni lugha mpya. Mtindo wa pili analeta katika lugha ya kawaida kibinadamu. Hivyo anaposema fasiri ya lugha manake ni nini? Anaposema fasiri ya lugha, anaposumuza fasiri ya lugha, manake itakuwa nini? Ni kipawa ambacho, fasiri ya lugha ni kipawa ambacho kinaleta umuhimu wa kile kimesemwa kwa lugha mpya. Fasiri ya lugha ni kipawa. Fasiri ya lugha ni kipawa ambacho kinaleta umuhimu wa kile kimenenwa ama kimesemwa kwa lugha mpya. Kuja katika lugha ya akili za kawaida. Paulo anapozungumzia fasiri, anapozungumzia fasiri ya lugha, anamaanisha nini? Ni kipawa ambacho kinaleta umuhimu wa kile kimenenwa kwa lugha mpya kuja katika lugha ya akili ya kibinadamu. Kwenye muktadha wa Paulo, kuja kwenye akili ya kibinadamu. So lugha mpya ni lugha ya rohoni. Alafu kunakuwa na lugha ya kawaida. Sasa sikia, kwa wazi kabisa, tunaona kwamba katika fundisho la Paulo, kipawa cha kufasiri lugha na kipawa cha kunena kwa lugha, vyote ni uwezo katika roho. Kulingana na mafundisho ya fundisho la Paulo, anamaanisha kipawa cha kufasiri lugha na kipawa cha kunena kwa lugha. Ujua kipawa ya kufasiri lugha ni kipawa kivyake, au kuna kipawa ya kufasiri. Haleluya. Wewe ita kipawa ya kufasiri lugha na kipawa cha kunena kwa lugha kwamba ni kimoja? No. Kwa
kuna kufunena kwa lugha na unyamaso sifasiri. So inakubidi tena kuchukua kila cha kufasiri wanda kufasiri hiyo lugha. Hii nataka kukuonyesha kwamba tongues lugha wesi tafsiri lugha kwa akili za kawaida. Na hicho hata nilisema hapa last. Mtu akinena lugha iwezi fasiriwa kwanza kuimagine. Hadi bila wakati aliongea kuna maji akasema mama. Ni kama alikuwa anaongelewa mama. Wewe tumie hiyo akili kufasiri lugha. Wakati alianza kuzungumza alikuwa rada baba mama tata. Watata wamekuswa ndani. Kuna alikuwa analeta ujumbe kwa wanadada hapa. Kwa sababu wana kuna kipawa cha kunena kwa lugha na kuna kipawa cha kutafsiri lugha. Haleluya. Manake ukinena ukitumia kipawa cha kunena kwa lugha, unahitaji pia ukitumia kipawa cha kufasiri hiyo lugha. Haleluya. So wewe ukanena kwa lugha alafu anza kutumia hii akili zako sasa kufasiri hiyo lugha. Akwendi hivyo. Na hivyo Paul achawahi fundisha hivyo. Haleluya. Haleluya. So kipawa cha kunena kwa lugha na kufasiri lugha ni uweza katika roho. Na hivyo yule ambaye anaweza kusema katika lugha ana kipawa cha kufasiri lugha na anaweza kufasiri lugha yake. Hiyo nasa ikae sawa. Hii ina maana kwamba yule aliye na kipawa cha kunena kwa lugha the same thing ana kipawa cha kufasiri lugha. So inamaanisha nini? Ana uwezo wa kufasiri lugha yake mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ah. Hivyo yule ambaye anaweza kusema katika lugha ana kipawa cha kufasiri lugha na anaweza kufasiri lugha yake. Hivyo yule ambaye anaweza kusema katika lugha ana kipawa cha kufasiri pia. Ana kipawa cha kufasiri lugha na anaweza kufasiri lugha yake. Usinena kwa lugha ungojee ufasiriwe. Nena kwa lugha, jifunze. Mimi nakufundisha hapo wewe unaponena kwa lugha, waje kunena alafu ungojee mtu mwingine anaweza chomoka afasiri. Ukinena kwa lugha tuna Paul anasema wewe bali utaona utakuta mambo makubwa huko mbele kwenye tunaye. Sasa Paul anasema anenaye kwa lugha kama ana fasiri na nyamaza. Haina maana sasa tutaona neno kunyamaza pale, haina maana nyamaza ndimi. Ana maana kwamba anyamaza ya asinena kwa sauti kanisa likimsikia. Aendelea kunena pole pole. Maana ananena na Mungu na pia anajichenga nafsi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ana maana pale wakati ambapo watu wamenyamaza. Yeah. Asinene kwa lugha kwa sauti. Kwa sauti Yesu. Sio kwa peke yako. Yeah. Kwa sababu anaweza kumkata na Mungu. For example, ona. Tulikuwa tunaimba ama tunaomba. Alafu mwenye alikuwa anatupeleka kwa maombi aenda ametulia. Alafu mmoja anaendelea kunena kwa lugha. Lekra do seke tebraha. Na alafu sonajo, hivi tu lazima ukifanya vitu vya roho usiwe umechanganyikiwa kwa viungo kwangu ujielewi. Wakati watu wamenyamaza, sonajo kabisa wamenyamaza. So wakati utaendelea kunena, unafaa ujue kwamba watatarajia nini? Fasiri. So wakati nilikuwa naenda watu wamenyamaza, alafu nimejikuta naendelea kunena. Na wakati nilikuwa naenda sikuwa na ujumbe, sina ujumbe. Mimi nilikuwa nanena na najichenga mwenyewe. So wakati nilikuwa nanena mmenyamaza naendelea kunena. So wakati nakuta kanisa limenyamaza. So nesa ndashukisha sauti. Nenda ushukisha sauti. Alafu lebra kose. So nikianza kunena pole pole penye nimekaa pa. Huyu mtu mwingine lazima watu wamekonzentrate mbele. Lakini huyu mtu ananena kwa sauti ya chini mno. Haleluya. Ambapo watu wengine hawata, watu kianza kusikiliza tumenyamaza, tuna expect tuchenge. Haleluya. Tutayaona kule mbele chenye Paulo anafundisha katika hicho. So
Tunacheka nini? Sasa, sababu ya kuwa na fasiri ya Luka ni kwamba Luka inatangulia fasiri. Sababu ya kuwa na fasiri ya Luka ni kwa sababu gani? Huwezi fundisha fasiri ya Luka kwanza, ndio sababu unafundisha Luka kwanza ndio fasiri. Ni kwa nini kuna fasiri ya Luka? Kwa sababu kuna nini? Kunena kwa Luka. Hata kwenye huwa mwandishi akiongea, amekusikiza. Hakuna mahali Paulo ametangulia na fasiri ya Luka ndio akanena akasema Luka. Mahali popote Paulo anazungumzia Luka, anafuatisha na fasiri ya Luka. Maana yake ni nini kinatangulia? Luka. Haleluya. Alafu fasiri ya ndio tunaona Paulo anataja fasiri ya Luka baada ya kuwa ametaja Luka. Anataja Luka kwanza, alafu ndio anataja fasiri. Hebu tuangalie kwa haraka kidogo tu. First Corinthians chapter 14 verse 4. Sasa yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi. So, number 1 amesema yeye anenaye nini? Kwa lugha. Ameanza na kunena, eh? Hujijenga nafsi yake bali ya utubuye. Haya, Solomon ameweka utubuye. So ni kunena alafu kuhudumu. Number 5. Nami nataka ninyi wote mnene kwa lugha. Lakini zaidi sana mpate kuhudumu. Anaongeza. Akinena akifundisha kunena kwa lugha anaongezea nafasi. First Corinthians chapter 14 verse 13. Mstari wa 13. Sema kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha naombe apewe kufasiri. Au usungumusi kunena kwa lugha alafu ananyamaza. Mpaka anaongeza na nini? Fasiri. Number 26. Hiyo First Corinthians 14:26. Mstari wa 26. Sema basi ndugu imekuaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Lugha inatangulia nini? Tafsiri. 27 anasema kama mtu akinena kwa lugha waneno wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na fasiri. Lugha kwanza. 28. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Luka, fasiri. Ona, kuna neno tafsiri. Hebu nisome 27. Nasema kama mtu akinena kwa lugha, waneno wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. KJV ametumia neno gani pale? Interpret, si ndio? Interpret. Na neno afasiri. Hebu soma 28. So ona, la 27 ni afasiri. Na 28. Lakini asipokuwa hapo mwenye kufasiri. Mwenye kufasiri. So hiyo ni interpreter. So kuna interpret na kuna interpreter. So interpreter na interpret yote yametoka kwa msisi wa neno time menu. Time menu. Interpreter na interpret yote yametoka kwenye neno moja time menu. Linamaanisha kuelezea ama kutoa maana ya kitu. Kuelezea ama kutoa maana ya kitu. Hebu tuone vile Yesu alitumia neno time menu. Tuone vile Yesu alitumia hili neno time menu. Luke chapter 24:27. Mnamwenye akona kiluka ya kikiriki aniangalilia pale hilo neno time menu. Yesu alitumiaje hili neno? Luka 24. Mstari wa 27. Luke 24:27. Sema akaanza kutoka Musa na manabii wote. Akawaeleza katika maandiko yote. Ile neno akawaeleza ni neno kani kwa JV? Kwa KJV. Kwa Kigiriki ni neno kani? Umeliona sasa? Sumeliona.
So naona type menu akawaelezea, si ndio? Kwa kisikini kwa KJG ametumia tu expand. He expanded. Maana yake hili neno time menu ni kueleza ama ni kutoa maana ya kitu. So Yesu akawaeleza, inamaanisha akatoa maana ya kakila ambacho alikuwa anaongelea kwenye mkutano. Neno time menu ni kutoa maana ya, una expand, kumfanya mtu aelewe. Haleluya. Ni kueleza, ni kutoa maana ya kitu. Ina maana Yesu hakusoma tu Agano la Kale. Hii ina maana Yesu hakusoma tu Agano la Kale. Matukio yake ama zile story, yani Yesu hakusoma tu Agano la Kale ama akasoma matukio yake kwenye Agano la Kale ama akasoma tu zile story, bali systematically alieleza mambo yaliyoandikwa katika Agano la Kale kumhusu yeye kwa wanafunzi wake. Yaani Yesu akwenda kwenye Agano la Kale, akaenda kaangalia, hapa inazungumzia itateswa, hapa kuna mauti, hapa kuna kufa na kusikwa, hapa kuna kufufuka, hapa kuna kuketishwa ndio kutukuzwa. Akanyamaza? No, alichukua yale maneno systematically akawaeleza moja kwa moja, akatoa ufafanuzi. Wakati nabii Isaya alisema hii, alikuwa anamaanisha hivi. Anaenda kwa Agano la Kale, ananukuu mambo yanayomhusu yeye, anakuja anawafafanulia, anasema hapa ilikuwa inamaanisha hivi. Haleluya. Si hata hapo kuna maneno tunasuhumusa maneno, sindio? Hapa si hapo tunasuhumusa maneno kwa maisha yetu. Unajua, tena kufundisha kitu, wakati na nena ama mtumishi hapa ananena neno kwa maisha yako, unahitaji kwanza kuchenerate, anza kuliwasa hilo neno, litafakari. Ukilitafakari utaanza kupanuka. Hivyo ndio utaanza kuona njia, utaanza kuona ni wapi utaanzia na wapi utamalizia. Si swala unaambiwa hapo au unaenda unakula sima tu na kufurahi, unasema yanakuja, wameniambia nitaliendesha gari. Nakwambia vile niliambia Sitaros kwamba hata atasafiri kwa sababu ya biashara, bali itafanyika, inakuja. Sasa anafaa anza kuwaza hata mambo ya nini, niambie nifawaza nini, passport, visa, bila atapata njia wanapataje. Si hili jambo limekukuta hapo, unashinda utaanzia wapi, unauliza nani? Anafanza kuingua ya mapema. Hapikia mtu anamwambia ebu visa ya kwe. Sai mana vile naongea hivi, obvious ndani ya moyo wake anajua exactly ni wapi anaweza enda kuchukua vitu. Yeah. Hapikia nikitaka kwenda passport ya kwenda mahali fulani, na naenda wapi? Embassy yao iko wapi? Ni pesa ngapi? Awe na hizo mahesabu. Maji nikwambia utaendesha. Ni swala la unapoanza kufikiria vile utaenda driving school. Joshua, linakuja. Anaendesha kwa imani. Hebu niwaambie kitu. Ona. Maji. Siku zinakuja mbele tutakuwa na huduma. Utakuwa baba wa watu. Hili ni swala unafaa ujue. Kucheza keyboard, kuseti vinanda, kupanga kanisa. Siku kaa tu. Sasa ndio naambiwa bado unashindwa hiyo ndio masaa. Sasa unaingia kwa huduma, hii socket inaingianga wapi? Unatunga kwenye file kutunga. Unachoma vitu kila saa. So wakati unaambiwa unaanza in preparation, ukitafakari sana unaanza kuona vijapiga zinakuja. Utaanza kuwa na msukumo wa kuanza kujua hizi. By the way, pastor kama hujui kujaza keyboard, wanapitianga shida. Pastor mwenye hajui kuimba, wakati mwingine anahubiri anaambia waimbaji waimbe, wanaimba. Unajua unafaa tunafundisha tafsiri ya Luka. Nikwambia hapa uimbe, alafu unaanza kutuambia, unaanza kutuimbia wimbo wa wimbo wa nini? Siri ya machozi.
badala kutuimbia wimbo ambayo itatuchochea kwenye fundisho. Wimbo chenye nafundisha kinafaa kisalishe wimbo, si ndio? Sasa so, nikikwambia tuimbie una ona unaanza na mimi vile nimeanza kufundisha tafsiri ya Luka. Alafu tumalize nikwambia uimbe, alafu kuja kutuimbia siri ya machozi. Wewe ulikuwa wapi nikifundisha tafsiri ya Luka? Bwana, mimi nimefundisha tafsiri ya Luka, wewe unakuja kutuambia niku aje sasa? Kinaingia. Wewe unafikiria tutafasiri aje sasa? Hello. Na hiyo shuke inakwambia kinakuja. Ninge anza kukiona kwa macho yako. Anza kutarajia kitu kinakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio shida yetu baada ya prophecy, baada ya kunenewa, tunakale kula simba kweli kweli. Kuna kitu nilifurahia hapa, mtu alizungumza kuhusu baada kuna wakati nilisema watu watakuwa na afya. Wewe unafikiria baadaye sahihi. Nataka jaribu wewe useme hivi. Nataka wewe utangaze na kinywa chako. Useme nataka kunaona. Alafu waanze kukula chakula nyingi nyingi. Baadaye hata hutaona. Wewe unafikia kunaona kuna kuja kwa sababu unajua. Na hicho kitu nafikia Rosi amekusia ama nani amekusia. Hakuna mtu anasema nataka kuna ukijaribu unataka kunaona utakuwa unasindilia mchele, unachukua kitu fulani, ukienda kujiangalia kwa kio bado tu ni wewe. Lakini sahau. Lakini anza kuwa stress free. Dada amenifurahisha sana. Sio ndio Sister Rose? Ukiwa na hela. Unajua watu wenye wanakunywa pombe nyingi mpaka wanalewa kwa barabara wanafanya ile wana kitu. Songa hawezi lewa kimalenge malenge. Sahii kwako na pesa. Kutoka asubuhi mpaka jioni unaweza kuja ulikunywa tu kajai peke yake. Lakini bado tumbo linakaa tu limeshiba. Yaani hewa inakuja tu kifura mwili kifura mwili. Mtu anakulanga sana. Ndio mtu kama hana kitu una yaani unapaye maskini kwa maskini na lakini. Ndio unaona hata maskini ndio ulala sasa hivi. Njaa inakukimbisha. Eh. Ndio unaona sijui he. Jiwauna kitu ya kufanya sasa ndio kukula. Kukula. Okay. Pesa ikiwa usikii njaa lakini afya itakuja tu. Unajua siri ya maisha kubadilika ni kuwa hapa wanja space. Wacha kukimbisha maisha. Nakwambia space sikisha na unakula tu hicho chakula chenye unakulanga kawaida. Unasikia mtu anakuambia umenona mashafu. Wewe unja mashafu ndio uanza kunona. Mimi nilishangaa kuna wakati mmoja nilienda nyumbani. Sisi nilienda na mama nilienda peke yangu. Tulienda kitu kama 2 weeks. Siko 1 week ama 2 weeks. Nafikia 2 weeks. Tuliacha na wakati tulikuwa katika tulikuwa na Abi. Ndugu Abi alikuwa pato kanisani, akiishi somewhere huko. Na Anzi alikuwa kanisani. Wakati nilirudi nakupa hicho kipindi yani nikisema hapa unaweza ona range. Na ni 2 weeks. Na nifika yenye nilikuwa nimeanza kako hivi. Kama mtu kamefura mashavu kimenona hivi nikashindwa kai. 2 weeks. On sirikuwa wiki ngapi? Mbili peke yake. Akiwa kwa Joshua. Stress free. Stress free. Hello. Ujua watu wengine unagangana na afya ikuje ikuji. Kwa hiyo by the way kuna mtu anatamani kukonda. Ujua shida ukitaka kujua. Kunaona kuna kuja tu hata utarajii. Ndio sababu kuna mtu anafurahia kukonda. Kwa mtu anafurahia kukonda. Hakuna. Unajiangalia kwa kioo. Unakaa kama unacheka ni kwa sababu kumeingia ndani. Au nakaa unacheka na ucheki ujue. Hakuna mtu anafurahia. Mama mtu anakuangalia hivi, anakuhurumia. Lakini wakati unakutana mtu anakuambia kai ilikuwa nimekusahau. Ukisikia nilikuwa nimekusahau, unajua kumbe mabadiliko imeku. So kuna vitu vilasimishi kadu sawa sawa. Kama unasema tukiwa tu hapo kwa nyumba yangu. Eh. Hey. Kwa hiyo plot yote wasichana wenyewe anakaa na wao. Eh. Hey. Sasa mimi ndo nakaanga kwa hiyo nyumba vizuri. Eh. Hey. Sasa kitu kingine nikaniambia bumu angalie. Nikaona yenyewe huyu msichana ameanza
Ada huyu dada akianza kupitia stress kwako, anakula chakula cha kutosha, chakula haina shida, lakini unajua atanona wakati wote. Una stress ya maisha, baba ukipitishia mama kwa shida, mateso mateso nini na nini, chakula, hata kama unaleta chakula nyingi kwa nyumba, mama ana kila kitu kwa kabati, kwa fridge, mama atanona aje? Unajua stress ni kama inanyonya mtu. Bali stress inakausha mtu. Ni kama ndimu. Unakuta tu unaisha tu chakula kiko, lakini ni stress na kukula. Sema nitanona kwa jina, nitanenepa kwa jina la Yesu. Ndio nguruwe ndio unaona, lakini sisi tunanenepa. So usisemange umenona, unasema nimenenepa. Hello. So nakutangilia hapo. Matthew sahi. Bila mtamuona hii. Anasikia kama napiga tu story ya buluwasa. Kwa unafikiria ile siku utataka kunaona, utasema unataka kunaona. Utakuwa unasimama kwa kio, unaona mishafu imefura hivyo, unasema ni nani? Hata sura itabadilika complete. Chiko imenona. Chiko na lines. True. Unajua kwa nini kiongozi anasema mimi nimeridhi. Unajua ona? By the way, kuna mtu hapa anasema mimi nimeridhika na huu mwili wa mimi. Kama kuna mwili mdogo, niliridhika na mwili mdogo, lakini usijue unatoka wapi. Kitumbo inaendelea kukuja, inaendelea tu kukuja, na bado inaendelea kukuja. By the way, itakuja. By the way, mtu ambaye mnamuona hapa mbele, hii ni ya kwangu sasa. Kuna siku nitaandika vitabu vya injili. Kuna siku naenda kutoa gospel songs. Inakuja iko njia. Inakuja. Hata sasa kama mnaona nachanganyikiwa kuimba, sieleweki. Nacheza kinanda inasamba pande hii na ruti pande. Don't worry. Niliwaambia, unaona hii? Mtaonea kwangu mimi. Kuikuta. Kukuta kinanda. Uye sasa, nataka muone picha ya nyuma wakati nilikuwa nakusa kinamu. Wakati nilikuwa nakusa mbaka chasho linakutoka, unafikiria kukanyaka kwa meza hapa. Ukuja ushuhudia useme, hakika. Hakika. Nimeona watu utoka sehemu na kwenda sehemu. Vitabu nitaandika. Vitabu nitaandika. Naendelea kujifunza, sina haraka. Mtu atakuwa akisoma, ndakuwa nimeweka hapo ufahamu wote. Yaani kinakaa chonjo. Taandika vitabu vingi. Maana najua Mungu anaenda kumnipatia watu wa kunisaidia. Maandishi. Maana si unajua Kiswahili inafaa iandikwe ile rai. Sanifu, yes. Taandika vitabu. Alafu nyimbo nitatoa. Hii sauti unaisikia saa hii nakuja naendelea tu kuja polepole, sitakuwa naima mpaka unastuka. Muniombe Sunday ichayo kama it's not a promise, lakini kama itawezekana. Yes, atamani unless kama hakuna mkutano yote either inaitwa chipi what GBM, kama hakuna mkutano, start with director mkutano yote, wakati hakuna kabisa kitu, nataka tu kwanza kufanya waimbaji hapa, nataka tuanze kufanya mazoezi. One to two hours. Ukimaliza ibada, waimbaji wanapaki hapa, tunafanya mazoezi kwa 1 hour ama 2 hours. Maana hisi ndani yangu kuwasaidia watu. Kuna watu wako hapa ni waimbaji kabisa. Lakini sasa hakuna wamelack mafundisho, wamelack mazoezi. Nimemaliza pause hiyo. Baba ametukuzwa kabisa. Tutaendelea na part 1B. Somo niombe ile cha